Unakwenda kupata ujumbe kama kijana wa kisasa ama kijana wa kileo, ili uweze kuthamini wazazi pale wanapokuwa wapo hai na kuacha kuwathamini pale wanapokuwa wametutoka. Hii ni barua kutoka kwa marehemu mama kwa kijana wake, siku ya tatu tu mara baada ya mazishi yake. Mwanangu mpendwa, napenda kujua kwa nini nimekufa kama mwanamke masikini ili hali nikiwa na kijana kama wewe. Mwanangu, nilitaka kukubariki kabla sijafa, lakini nimekufa na baraka zangu. Chakula changu cha asubuhi na mchana kilikuwa kimoja, tena nilikipata kwa taabu wakati nilipokuwa hai, lakini ulitapanya pesa zako kwa kila aina ya mapochopocho, chakula kama nyama na vinywaji siku ya mazishi yangu. Mwanangu, umetumia gharama kubwa na manukato ya gharama kuhifadhi mwili wangu, lakini nilipokuwa hai ilinibidi niishi kwa kujipaka mafuta ya karanga. Mwanangu, uliuvalisha mwili wangu nguo na sanda za gharama wakati nilipokuwa hai, hukunijali hata kwa vazi la mtumba. Nilipokuwa mortuary, ulikuja mara kwa mara kutazama mwili wangu, lakini kwa nini nilipokuwa hai hukufanya hivyo? Kinachoniumiza zaidi ni jeneza la gharama uliomaulaza mwili wangu. Wakati nilipokuwa hai niliishi kwenye pagara. Ulipokuwa mtoto niliteseka mno kwa ajili yako ili upate chakula na uridhike. Nilivaa nguo moja tu ili uwe na nguo nyingi zenye kukutosheleza. Nilidhani ungenijali mara baada ya kuzeeka. Ukikamilisha kujenga kaburi langu kwa wiki moja tu, ukalipaka rangi na kuweka picha ya gharama ili ufurahishe mwili wangu. Tena ukaandika msemo, na kupenda sana mama yangu, ulale mahala pema peponi. Wakati nimekufa na moyo uliovunjika.